almaarufu kama Machakani. Tumetembelea ndugu yetu, naye atajitambulisha jina lake ni nani, anafanya shughuli gani. Karibu tuwe pamoja nami. Kwa majina mimi naitwa Shega Kikagwe. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Naishi Tegeta, Nyaishozi hapa Machakani, maarufu Machakani. Mimi ni mmiliki wa saluni hii na ndiye mfanyakazi ambaye ni professional anayefanya kazi hii hapa. Pengine kuna watu walikuwa wanatamani na wenyewe waanzishe saluni. Mpaka kufikia hatua hii unatoa huduma za aina mbalimbali. Labda ni kwa muda gani sasa tangu uanze mpaka sasa hivi? Yaani toka nimeanza kazi hii ya saluni sasa hivi huu ni mwaka wa 8. Kwenye niko kwenye kazi hii ya saluni. Mwaka wa 8. Ndio. Ah. Labda wengi huwa tunatamani kusikia kwamba ni changamoto zipi hasa ambazo wewe unakutana nazo katika biashara hii? Changamoto zipo, changamoto katika kila biashara huwa hazikosi. Changamoto zipo, changamoto ya kwanza ni kwamba pale unapomtengeneza mteja alafu akawa labda hajaridhika, hapo inabidi uanze upya tena. Uanze upya. Na pia kuna wateja wengine ambao wanakuja labda anataka kufanyiwa huduma alafu mwisho wa siku anakuambia pesa nitakutumia baadaye, afu hiyo baadaye pesa asitume. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini pia changamoto nyingine ni kwamba biashara zetu hizi kama unavyoziona zinahitaji wateja wengi. Kwa hiyo wateja wanapokuwa ni wachache, wakati mwingine tunaweza tukawa tunashindwa kulipa kodi. Hiyo pia ni mojawapo ya changamoto. Kwa hiyo tunahitaji wateja kwa wingi waweze kumiminika kwenye saluni hii ili kwamba tuweze kufanya kazi na wao wenyewe waje wajionee kwamba tunafanya nini. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hii ya saluni. Ndio. Kazi ya saluni kiukweli imenipa mafanikio mengi sana makubwa, kiasi kwamba mimi nina mke na watoto, nimepanga nyumba ya chumba na sebule, ninalipia vizuri tu bila shida. Pia ni eneo hili kama unavyoliona la saluni, eneo kubwa, mpaka chumbani kule kuna eneo lingine la kuoshea watu. Na mafanikio ambayo nimeyapata ni kwamba tayari sasa hivi nimenunua nyumba maeneo ya Kigoma pale, ninunulia mzazi wangu nyumba Kigoma pale. Pia nina kiwanja hapa Dar es Salaam. Na pia nina mudu maisha mahitaji yangu ya kawaida. Kwa hiyo ninaweza nikamwambia mtu ambaye anahitaji kufungua saluni afungue, kwa sababu ni biashara nzuri. Biashara nzuri endapo ataifanya kwa uaminifu. Na pia asipende sana, yani asiwekeze sana kwa ajili ya kuajiri watu alafu mwisho wa siku asifuatilie biashara yake. Afuatilie biashara yake, kwa sababu biashara yote ile usipoifuatilia huwezi kupata matunda mazuri kwenye biashara. Tuko naona kwamba kila mmoja anakuja, kwa sababu tunajua mfanyakazi anapokuwa anafanya huduma sehemu fulani, kwa hiyo anakuwa anaitegemea kile kwamba ndio impe kila kitu. Wewe unategemea umlipe mshahara, alafu yeye pia anataka kila atakachoingiza pia achukue. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unasimamia vilivyo biashara yako, ndipo utakapoona matunda ya kazi yako. Asante. Labda watu tungependa kufahamu ujuzi huu wa mambo ya saluni, umeusomea au ulijifunza tu kwa mtu? Ya, kwa ufupi ni kwamba ujuzi huu wa saluni mimi nimeusomea, na baada ya kusomea nikaja nikajifunza tena kwa mtu, kwa sababu sikuridhika pia. Nikaja tena nikakaa kwa mtu kujifunza ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo nikawa nimepata ujuzi zaidi. Na baada ya hapo pia ilinibidi tena nisafiri kwenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuongeza ujuzi zaidi. Kwa ajili ya kwenda kujifunza namna gani wenzetu wanavyofanya lock dread. Kwa hiyo nilikwenda kule nikajifunza style mbalimbali za dread. Kwa hiyo pia nikawa niko vizuri kwenye mambo ya dread. Kwa maana yake unazungumzia dread, hata marasta wenye dread zao wakija unaweza kwa repair na kadhalika. Ya, ninawakaribisha sana watu wenye rasta, wenye naweza nikafanya hizo shughuli yani kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu nina